Wewe Sudi, tunajua ile kazi mnafanyia huyu mzee wetu huyu. Wakati mulienda kule Nyeri last Sunday, mulikuwa mumepanga muende safari moja rais na deputy wake. Wale ambao wanazunguka rais wanafanya ukarabati ili deputy president asijue pahali rais anaenda. Wanaenda wanaweka kiti haina mwenyewe ndio waibishe mtoto wetu. Wewe Sudi wewe. Saa hii unaingia kwa mitambo unaandika hapo at 2 weeks. Nimekuona huko kwa mitambo huko. Umeandika 2 weeks. Wewe kwanza hukusoma wewe. Wewe ujue tunakujua vizuri. Wewe Sudi, kazi yako ni kuzunguka rais. Kazi yako ni kutafuta pahali utapata nafasi ya kukula kakitu. Wacha nikuambie, umejaribu kufanya broker, kazi ya ubroker na huyu deputy wetu. Kimeumana. Sasa unataka kumtoa ndio uweke mtu ambaye utakuwa unapanga taabebe si ameza kwema yanga. Hatutakukubali Rusudi. Hiyo madharao mumeanza. Sisi ndio dawa yako Sudi. Hatutakubali muende hiyo njia. Adwagethorai. Mwathulira Sudi kanariga the. Mwathulira Isongwa kanariga the. Mwathulira Sudi a deputy president kanariga the. Mwathulira Kimani Kimanogo a deputy kanariga the.